karibu tena katika hii channel na kusalimia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Leo tuzungumzie kuhusu madhara ya kuzungumza wakati wanandoa wanakuwa na hasira. Wakati wanandoa wanakuwa wamevutana, wamekwaruzana. Maana katika ndoa kuna siku mvua inanyesha, kuna siku jua linawaka. Sasa wakati ule mvua inanyesha, wakati wa mvutano, wakati wa mkwaruzano, wakati ambapo kuna jambo mke na mume hawajafikiana, wakati ambapo ndoa hupitia mapito na majaribu, inaomba busara na hekima ya Mungu. Na hekima hiyo ni katika pia kunyamaza. Kwa sababu ndoa nyingi zimekuwa na majonzi, ndoa nyingi zimekuwa na madonda ambayo hayaponi kwa sababu ya maneno ambayo yalizungumzwa na wakati wa hasira, wakati wa uchungu. Kuna maneno ambayo yanafanya ndoa inakuwa ya baridi. Maneno mabaya katika ndoa huleta kibaridi katika ndoa. Maneno mabaya katika ndoa huondoa mawasiliano, huondoa mtu kuwa na uhuru, hufanya wanandoa kutokuwa tena uhuru kuzungumza vizuri, kwa sababu ili yale maneno mabaya inaleta kibaridi katika ndoa. Mithali 10 na mstari ule wa 19 unasema ya kwamba penye maneno mengi hapakosekani makosa, lakini anayezuia ulimi wake ana busara. Penye maneno mengi hapakosekani makosa, lakini anayeuzuia ulimi wake ana busara. Nitatoa mfano kidogo. Wanaume, baadhi ya wanaume hufikiria kwamba wanawake wanatumia pesa nyingi bila mpangilio. Sasa unakuta mume anakuja anampokea mke wake. Huo ni mfano natoa. Wewe mwanamke unaona, umeharibu pesa, hela hizi na hizi umetumia katika mambo haya, umeharibu pesa, una matumizi mabaya ya pesa. Mwanaume ataanza kusema, alafu ataanza kujibizana maneno, alafu yule mwanamke atatamka nje ya hasira na uchungu, akisema ya kwamba kwanza unanisema na hizo hila, kama si babu yangu, kama sio msaada babu yangu tukupatia mtaji wewe, hiyo hila leo ungekuwa nayo. Unaona, mwanamke amemkumbusha mmeo ya kwamba kama si babu yangu tukupatia huo mtaji, iwe hile ambalo unaisema ungekuwa hapo ulipo leo. Mwanamume akitaka kusikia hilo neno litakaa moyoni. Hilo neno litakaa moyoni, halitotoka. Litakaa moyoni, litakuwa ni donda. Kumkumbusha kwamba kama si babu yako asingekuwa alipo leo. Hata kama yeye pia anatambua hivyo, lakini kwa sababu limekumbushwa kwa wakati usiofaa, wakati wa magomvi, litamuumiza. Nakuta mume amekuwa msaada kwa mke wake, pia atamwambia kama sio mimi ungekuwa ulipo leo, kama sio mimi ungekuwa hapo ulipo leo. Mwanamke pia akisikia haya maneno kwa mume wake, na yeye pia itamuumiza.
Na ndo unakuta ndoa zinakuwa ni ndoa za visasi. Yani inakuwa ni ndoa ya kisasi. Mke anasema, aha, kumbe anajigamba kwa sababu ni yeye amenisaidia, basi atafanya juu chini ili aishi kibinafsi. Na kama ni mwanaume, basi ndo unakuta mwanaume ameenda kuishi na mchepuko. Alafu watu wanajiuliza, ah, mbona huyu mwanamume alikuwa na mke tu mzuri, yule mchepuko amempendea nini? Watu wanabaki wanajiuliza, kwa nini amefuata mchepuko? Kumbe mwanamume amefuata amani, amekimbilia amani kwa sababu huko mwake anakumbushwa kwamba mafanikio alionayo kapewa na babu yake, siki na mjomba wake. Kwa hiyo anaona bora kimbie, anakimbilia kule kwenye kwa ule mchipuko ambako hajamsaidia kitu, ambako kuna amani. Kwa ni mwanamke anaona bora akajitegemea mwenyewe, lakini aache kuwa anasikia yale maneno kwamba kama sio mimi, kama sio mimi, kama sio mimi. Ndugu wapendwa, Mungu anapokutumia kwa baraka kwa mume wako, inaomba kwa makini sana, kwa makini sana kukumbusha. Ni neema tu Mungu anakuwa amekupatia. Mungu akikutumia kwa baraka kwa mke wako, kwa baraka katika ndoa yako, ni neema. Neema ni wanandoa wanatakiwa sana kuepuka kukumbushana. Mungu anapowatumia familia, anapomtumia mke na mume kwa baraka katika ndoa, ni jambo la muhimu sana kuepuka kukumbushana wakati wa mikwaruzano. Maana hiyo, hayo maneno yanaleta madonda ambayo hayawezi kufutika bila msaada wa Mungu. Bila Mungu kuingilia kati, hayo maneno huwa yanabaki katika mioyo, yanapigwa mihuri katika mioyo, na yule adui shetani anakuwa anayakumbusha mara kwa mara. Na anapokuwa anayakumbusha mara kwa mara, basi ndo pale ndoa kupoteza furaha, mawasiliano katika ndoa yanakuwa ya baridi, kwa sababu kuna maneno yamejaa katika mioyo ya wanandoa. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Katika ile Mhubiri tatu, ukisoma mstari ule wa kwanza, inasema ya kwamba kwa kila jambo kuna majira yake. Kila jambo kuna majira yake. Kuna wakati wa kuzungumza na kuna wakati wa kunyamaza. Kwa hiyo baba mcha Mungu na mama mcha Mungu, wakati umejawa na hasira, wakati umejawa na hasira, jifunze kunyamaza ili usitamke neno ambalo yakusudia na ambalo litakuwa chanzo cha huzuni katika nyumba yenu. Jifunze kunyamaza ili uzuie kutamka neno ambalo hakutarajia. Kumbuka, hasira ya wanadamu haitendi haki ya Mungu. Hasira ya wanadamu haitendi haki ya Mungu. Na wahenga walisema ya kwamba kuzungumza ni fedha, lakini kunyamaza ni dhahabu. Tujifunze kunyamaza na kuzungumza pale ambapo inapohitajika, ili tusimruhusu shetani kupata nafasi katika mioyo ya wanandoa, katika mioyo yetu. Mungu akubariki sana. Ni mpaka hapo tena baadaye. Kwa msaada wa Mungu. Amen.